Kwingineko, kama njia mojawapo ya kupiga jeki wana mazingira kutoka kona baridi katika eneo bunge la Kajiado Magharibi, mwanasheria mkuu nchini Justin Muturi ameeleza kuwa kuna umuhimu wa wana mazingira kuwa na miche mingi ili kuhakikisha kwamba miche inayopandwa katika eneo hilo imetoka kwao na kuwa mapato. Akizungumza kwenye hafla hiyo, Muturi ameeleza kwamba uhusiano mwema na wakazi na maafisa wa kutunza misitu KFS umefanikisha pakubwa katika kunawiri kwa miche hiyo. Sisi imetuboost ka vijana wa community. Kwanza first vijana wengi wenye wako kwa hii kazi wenye waliselectiwa, and wengi walikuwa kwa mihadarati, drugs and substances, but sasa wametoka. Sasa ni kazi wanafanya. Tunaambiwa tutengeneza own nurseries. We get the nurseries, but tunapata tunakosa watu wa kununua hizo miti. Kwa hivyo tutaomba kwamba serikali iweze kuweka into practice whatever they say. If we have those nurseries at each ward, at least when there's an event, they consider wale ambao localities wa pale waweze kuwauzia zile miti. Miti zisitoke kule nje kuja kupandwa within the localities ambao tunaishi. There's always been a clarion call, both from the Ministry of Environment and Climate Change, and from the entire government, that in places where local communities have been growing seedlings, the government should also go out of its way to also help them monetize their efforts. So that it is that collaboration that has been going on, and it will continue. It is not that we don't want to, but you know, in some cases, on occasions, sometimes you find you don't have the proper trees. So that's why we go to other places to go and procure. Na washikadau sasa wanataka mikakati